Makala yako ya spoti uyapendayo yanakupeleka katika wapenzi wa magari ya mwendo kasi, na tunayemchambua hii leo ni bingwa mara 6 wa taji la Kenya Rally Championship, si mwingine ila ni Ian Duncan. Ungana nami Paul Atuto upate kumfahamu mbabe huyu katika mashindano ya Safari Rally. Ian Duncan. I do motorbikes, not a lot these days, just really for fun. Rally raid, classic rallies and KNRCs. Ian Duncan ni dereva mashuhuri wa mashindano ya magari ya mbio za rally kutoka Kenya na anatambulika kama mmoja wa madereva waliofanikiwa zaidi katika historia ya mchezo huo humu nchini. Some are more fun, classics kind of fun ones these days. The good thing is it's like a 10-day rally, so it's or at least a 9-day rally. So the KNRCs are 1 or 2 or 3. So it's probably more like, you know, it's an adventure. You only do it every 2 years, so maybe because it's not very often, you look forward to it better. And yeah, it can be great fun. Duncan alitoa ubingwa wa Kenya Rally Championship mara 6, akishinda mataji hayo mwaka wa 1987, 1988, 1989, mwaka wa 1991, mwaka wa 2000 na mwaka wa 2011. Mafanikio hayo yalimweka miongoni mwa madereva bora kabisa wa rally nchini Kenya, na ushindi wa kwanza wa Ian Duncan katika mashindano ya kitaifa ya rally ulipatikana mwaka wa 1987 aliposhinda Nakuru Rally akiwa anaendesha gari la Toyota Celica Twin Cam Turbo huku akielekezwa na Ian Munro. Rallying is a passion, a hobby. It's what we do quite a lot. Yeah, enjoy the KNRCs, the classic, and anything to do actually with cars and speed. So I grew up, and that was rallying was like, I mean, something you always wanted to do. It's like, you know, you watch the Safari like every year adamantly, and then yeah, it's just something really that I wanted to do. Safari has always been in Kenyans' hearts from, I don't know, the 50s over 60s, so it's a great sport. Katika mwaka huo huo, Duncan alionyesha kiwango cha juu cha ushindani kwa kushinda mashindano mengi ya msimu, jambo lililomwezesha kutoa taji lake la kwanza la Kenya National Rally Championship. Mafanikio yake makubwa zaidi yalikuja mwaka wa 1994 aliposhinda Trust Bank Safari Rally makala ya 42, hatua ya mashindano ya dunia ya rally World Rally Championship. We're here to do the rally in tribute to JS. He was very involved in motorsports, became a director of KMSF. The ownership into that rally, yeah, just really tragic what happened to him, to the family. It's just beyond words really how sad that was. And he was good for the sport. It's like we need people like that. He was always ready to tell people what he thought and sort issues out. Yeah, he'll be sadly missed. Ushindi huo ulimfanya kuwa mmoja wa madereva wachache kutoka bara la Afrika kushinda mbio za WRC na kuwa Mkenya wa kwanza kushinda Safari Rally katika enzi ya mashindano hayo ya dunia. The word is I've done a few rallies in my day. I've done 1 RX. It was pretty good fun. We had a good day or two. The approach for an RX, you want something that goes very fast over 1 or 2 laps. Just speed and being awake. Flat out, yeah. Katika miaka ya 90, Duncan alishiriki mashindano ya rally akiwa anaendesha magari ya Group A Subaru Legacy RS na Toyota Celica Turbo 4WD, na mbali na kushiriki mara kwa mara katika Safari Rally, Duncan alishiriki mashindano mengine ya World Rally Championship kwa idadi ndogo ya matukio, na matokeo yake bora zaidi katika WRC yalikuwa mwaka wa 93 alipomaliza katika nafasi ya 3 kwa jumla kwenye Safari Rally ya WRC.
Katika mashindano hayo ya mwaka wa 93, timu ya Toyota iliweka rekodi ya kipekee kwa kutoa nafasi 4 za kwanza, mafanikio ambayo yalirudiwa tena katika Safari Rally ya WRC ya mwaka wa 2022. Mwaka wa 90, Duncan pia alishiriki Acropolis Rally nchini Ugiriki akiwa anaendesha Subaru Legacy RS na akiwa akiongozwa na Yvonne Mehta, mke wa bingwa wa rally Shihar Mehta. 10-day event, endurance event. Okay, classic cars make lots of noise, go sideways, so they're more exciting than your normal Group N cars anyway. And it goes, okay, it doesn't go around the whole country, but certainly it travels, you know, Mombasa down to Arusha, around there. So it travels around more of the country, so more of the people get to see it. So it has the reputation of being an old kind of classic safari. Okay, you can't wreck it. The route is secret. They give you hazard notes, which sometimes are good, sometimes are terrible. Okay, they got better in the last few years. Plus also, some places if it rains, then the roads change a lot, which they don't really good at compensating for that or telling you what new ditches have arrived. So it'll definitely be very wet in some parts of it. Last year with our V8, we were very close. I mean, we did a couple of sections, went over Titus, we beat Stig by 3 seconds, and then at exactly the same time coming back. So that's closer than even Group N rally. So yeah, this year, who knows? The engine is all a new game. Whether it's quick or whether it's not quick enough, we'll find out. Mnamo Novemba mwaka wa 2006, Ian Duncan alishinda Guru Nanak Rally na kuwa dereva wa kwanza katika historia ya Kenya National Rally Championship kushinda awamu ya mashindano ya kitaifa mara 10. Hata hivyo, alipewa adhabu ya kuongeza muda wa 4% baada ya gari lake kubainika alikuwa limeidhinishwa rasmi kwa mujibu wa kanuni za mashindano, na aliendeleza rekodi hiyo mwaka wa 2007 aliposhinda tena Guru Nanak Rally na kuongeza idadi ya ushindi wake katika mashindano ya KNRC. Okay, Jazzy Chate has quite a good lead for now, but yeah, all he needs is 1 or 2 hiccups and then it's open. But otherwise, yeah, we just need to try and secure our second place, but that's what we have to try as well. Yeah, I mean, it's a really fast rally, so some of it crazy speeds if they can't keep the traffic out of it. So you don't really get a time to make up any time you've lost. So I think we made it back to 8, which is probably we're lucky anyway. So it's. The rallies are so competitive. If you have a single puncher, you're out of the top 5 anyway. We had double punches, so technically, yes, you do get disheartened. But it was only halfway through the rally, so we managed to push on and at least finish. Mbali na rally, Duncan amefanya vizuri pia katika mashindano ya Rhino Charge ambayo ni mbio za magari ya nje ya barabara almaarufu off-road, akishinda tukio hilo maarufu la Kenya mara 3 katika mwaka wa 1998, 2006 na 2007. Twende wewe, twende. Mwaka wa 2008, Duncan akiendesha gari aina ya Nissan Patrol Pickup alitoa ubingwa wa kitaifa wa autocross.
Mwaka wa 2009 ulishuhudia Ian Duncan akirejea kileleni kwa kushinda Safari Classic Rally akiwa anaendesha gari la kihistoria la Ford Mustang la mwaka wa 1968 huku akiongozwa na Amar Slach. Katika mashindano hayo, Duncan alimshinda bingwa mtetezi Bjorn Waldegard ambaye alimaliza katika nafasi ya pili. Final preparations, trying to get it ready, packing tomorrow off to the coast on very early Monday morning. One day tuning down there, then scrutineering and final checkup, and the starts on Thursday. Had some issues with the steering, was a bit hard, trying to sort that out. Yeah, just last minute chaos really. It'll be done, it's whether we want it done as well as we should have done. It's just if we were 1 month behind, it's like, you know, we had an extra month and it would be better. But the engine came quite late, so that's kept us quite busy this last few weeks. Yeah, Liquid Telecom, they sponsored us all of last year. Lovely sponsor, really nice, they're proactive, come to all the rallies, bring hospitality tent, also doing telecoms for the rally, communications for that. And yeah, then they came on board for the classic, so yeah, big thank you to them. Mwezi Oktoba mwaka wa 2011, Ian Duncan alitwaa ubingwa wa Kenya National Rally Championship kwa mara ya 6 katika historia ya taaluma yake, ushindi huo ukiimarisha nafasi yake kama mmoja wa madereva waliotawala zaidi mashindano ya rally nchini Kenya. Na baada ya kutwaa ubingwa huo, Duncan alishiriki katika Classic Safari Rally makala ya mwaka wa 2011 akiwa bingwa mtetezi akitumia gari la Ford Capri na alimaliza mashindano hayo katika nafasi ya 7 kwa ujumla. Mwaka wa 2012 Duncan alikaribia kushinda Safari Rally kwa mara ya pili katika historia yake, ila alikosa ushindi huo kwa tofauti ndogo sana baada ya kushindwa na dereva mwenza wa Kenya Carl Flash Tundo kwa pengo la sekunde 15 pekee. It's rear wheel drive, but the engine is at the back, and then so it's pretty efficient. For sure, if it was 4-wheel drive, it'd be better, especially when it's really muddy. It's not bad at all. It's a different sport. It's really fun. It's a good way for youngsters to learn. I'll be at the next direction with buggy. We have a few sponsors: Bobby Moodier, Jaguar Petroleum, and all the other ones I forgot. So. Thank you. Kwa jumla, Duncan ameshiriki katika mashindano 15 ya uendeshaji magari ya Safari Rally akiongozwa na madereva wenza Salim Haji, Gavin Bennett, Ian Munro, Yvonne Mehta na David Williamson, akipata ushindi mara moja, akiingia kwenye nafasi 3 za juu mara 4 na kujizolea jumla ya alama 80 katika mashindano husika. The first thing with RX is you have people there as well, so you have to plan like where you're starting on the grid, where you're going to pass when you do your Joker lap. The buggy, when I sold Evo 10 rally car, I had so many spare parts, and then so it was a struggle to sell being left-hand drive. So and I had so many spare parts left over, slightly used engine, and then almost like a complete running gear. So when COVID was here, we were bored. We decided we'd better make a buggy out of all of the things. Kwa wapenzi wa magari na mashindano ya Safari Rally, yamekuwa ni makala ya kumfahamu dereva Ian Duncan aliyepeperusha bendera ya Kenya katika mashindano hayo. Weka miadi, juma lijalo nitakufahamisha mengine mengi ya viwanjani. Kwa heri kwa sasa, mie ni Paul Atuto. Driver.